Let me tell you, hawa wanaosema sasa wamekuwa serikalini miaka 9 na wanajaribu kunyorosha mkono kwa Raila Odinga. Raila is not in government. We decided to support the government of the day so the country can enjoy peace and tranquility. Yes. Tuelewane hapo. Manake wao wajao wana mdomo sana. Kama wana mdomo tunayo, peace tunayo. Tuelewane hapo. We as ODM party, we have never been in government with Jubilee. We made a decision to support the president so that the country can enjoy peace and tranquility. Ndio watu wasonge mbele. Na majibu ulikuwa mnataka turudi tu maandamano. Nchi ingesonga mbele. Tupige barabarani kila siku tia gas. Mko mnataka hiyo? Sasa tumefanya uamuzi kwamba okay, election imeisha. Uhuru umeingia ndani. Tunangoja 2022. Wacha tuwe watulivu. And we can never and we shall never allow for anybody to judge us kwa sababu tulisema tuwe wakarimu.